Lorna yule mtoto wa mpingo, msichana wa mpingoni. Ndio mimi baba. Yule ambaye baba yako alifariki wakati miaka ule mke wangu la Tiffa alipokufa. Pole mama. Tulikuwa na jambo lingine ambalo lilikuwa muhimu zaidi. Kitu kinachonishangaza ni kwa nini unawatetea? Kwa nini hutaki kufanya unachohitajika kufanya? Huo ni wasiwasi wako Tamara. Mimi ninavyojua wale watu hawakuonana macho kwa macho. Na hilo litabakia kuwa hivyo mpaka history itakapokwisha. Ukiendelea kufunga hilo domo lako. Mama fungua macho. Hebu nyamaza, sitaki kusikia hao majina mawili yakitoka kwenye huo mdomo wako. Usiniambie nikinya mimi, niambie ukweli hali, niambie ukweli. Alisa yuko hai. Na mume wake Jafari. Kuachana na hayo. Ndio maana kumbe wivu umekuja kiasi hichi hadi. Basi niambie ukweli. Ni mwili wa nani ule uliokuwa unauza? Sasa na wewe, eh? Ulikuwa unangoja parapanda ilie ndio uje uniambie mambo yote. Sikuona umuhimu wote hapo awali. Nilidhani ni kawaida tu. Akili niligonga wakati Roy aliingia hospitalini asubuhi kuulizia huyo mwanamke. Ndio nikaona nikupigie maji yasinizidi ungo. Tuliahidiana kuwa hatutaingiza kazi zetu kwa ndoa yetu. Na wewe ndo ulinipatia komandi ya kuachilia mwili wa Rina hata kabla ya kufanya postmortem. Ukaniambia nikuachie ufanye kazi yako. Nasi kujua kwa nini uliniambia hivyo. Nikaheshimu tuliloahidiana. Shetani wewe. Unajifanya mwema na unajua na Judy. Na Judy ndio mshukiwa mkubwa dhidi ya kesi ya Rina. Judy nani? Pole sana. Lakini nataka ujue kwamba ndio mwanzo tu. Hata yeye ndo alitolea nani, alitolea Rina damu. Tena akijiandikisha kwa jina la Alisa. Inakuwaje umjui? Mimi nimesema simjui huyo mwanamke ofisa. Bas, sasa kama ni hivyo, itabidi tuandamane na wewe kituoni, utuambie huyu mwanamke ni nani na kwa nini unamficha. Bijela. Jafari, please say something. Mbona unyamaza? Rina mwenyewe alikuwa na wasiwasi na huyo babu yake. Mbona basi usimpatie huyo ofisa hiyo simu? Pengine maybe he's behind all this, Jafari.